Kila wakati mtu alipompongeza Amara kwa uzuri, mama yake, Mama Nkem, aliumia. Walidhani ni baraka, lakini hawakujua kuwa kila pongezi lililopandwa kwenye uso wake lilikuwa deni linalolipwa mwilini mwa mama yake. Amara alizaliwa na uso mzuri usio wa kawaida, lakini uzuri huo ulileta maumivu yasiyoonekana. Kila tabasamu, kila neno la shangwe, kila macho yaliyomwangalia yalikuwa ukumbusho wa gharama aliyolipa mama yake. Je, uzuri unaweza kuwa baraka au laana? Hadithi hii inakupeleka ndani ya moyo, maamuzi na upendo wa kweli. Siku moja, usiku wa Amara alipozaliwa, mwezi ulikataa kujificha. Ulitingisha juu ya kijiji cha Mwaba, ukiangaza nyumba za matope na mitende kwa mwanga wa fedha laini na tulivu. Wanawake walibishana kwa sauti za chini, wakisema mwezi hutazama kwa makini tu pale hatima inapobadilisha mavazi yake. Ndani ya kibanda kidogo kando ya kijiji, mwanamke mmoja aitwaye Mama Nkem alilia kwa nguvu za mwisho za mimba yake. Mtoto alishushwa mikononi mwa mpelelezi wa uzazi, akilia kwa sauti iliyojaa hasira. Lakini sio kilichowashangaza watu. Ilikuwa uso wa mtoto, laini, kamilifu, uking'ara kana kwamba umechongwa na Mungu mwenye subra siku alipokatika furaha kubwa. Ana sura ya kipekee, mpelelezi mmoja alibisha kwa hofu kidogo. Mtoto huyu hatapita maisha kimya. Mama Nkem alicheka, akijaribu kuondoa hofu. Je, upendo wangu kwa mtoto wangu hauhesabiwi? Alisema, akimkumbatia Amara. Kama uzuri una gharama, mimi nitailipa. Hakumwomba Mungu amfanye hivyo. Gharama haikuchelewa. Mara ya kwanza mtu alipompongeza Amara kwa uwazi, ilikuwa ndogo, karibu ya hila. Siku moja kando ya mto, mwanamke kutoka kijiji jirani alimuona Amara akiokota chungu lake la udongo. Mwangaza wa jua ukamgusa uso wake. Mkono wa mwanamke ukanyamama katikati. Akapumua kwa haya. Ni binti wa nani huyu? Tazama, uzuri. Mama yake lazima afurahie. Wanawake walikubali, wasichana wakang'ara macho. Amara alikumbatia uso wake kwa aibu, akapumua kwa haraka. Aliruka nyumbani kwa kasi, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Lakini usiku huo, mgongo wa Mama Nkem ulianza kuuma. Awali alidhani ni mzigo wa shambani. Alitumia mimea, akipaka mafuta ya mpalme, akaenda kulala mapema. Lakini saa za usiku, maumivu yakasambaa kama moto, yakipanda mgongoni na kushinikisha kifua chake. Alijaribu kupumua. Vidole vyake vilipoanza kuwa baridi. Mama, Amara alipiga sauti katika giza. Mama, ni nini? Mama Nkem alijaribu kuonyesha kicheko. Hakuna kitu mtoto wangu. Magogo ya zamani yanarudisha maumivu. Lakini macho yake yalikuwa na machozi yasiyoeleweka. Asubuhi ilipofika, maumivu yalikuwa yamepotea kama yalivyo. Hakuna homa, hakika, wala dalili yoyote. Siku hiyo hiyo, wanawake watatu walimkuta Amara njiani. Amara, unakuwa kuwa msichana mkubwa, sivyo? Mmoja alisema. Uzuri wako utafungua milango miguu yako haijawahi pita. Miaka ilipita. Uzuri wa Amara haukupoa, ulizidi kuwa mekundu. Kufikia umri wa 18, alikuwa msichana anayefanya wimbo uandikiwe kwake. Wanaume waliokuwa hawamjali mama yake, sasa walimkumbatia kwa heshima. Watoto waliokuwa wadogo walifika kuleta maji bila sababu, wakitaka kukutana naye kando ya mto. Na kila pongezi lililotolewa kwa Amara, kitu ndani ya Mama Nkem kilipinda. Siku moja, mvua ikipiga nguvu alimuita Amara karibu. Sikiliza mtoto wangu, alisema, sauti yake dhaifu lakini kali. Wakati watu wanakupongeza, usicheke kwa upendo sana. Usivutie pongezi. Uzuri ni tamu, lakini unakula kitu kwa badala yake. Mama, umechoka tu, Amara alikataa. Unafanya kazi sana. Uzuri wangu unaathiri magoti yako. Mama Nkem alifunga macho. Alitaka kusema kila kitu. Kila unaposema wewe ni mrembo, kunanipa maumivu huyaoni. Lakini hofu ilizingura maneno yake. Hakutaka kumtia dhambi mtoto wake. Alisema tu, ahidi, usitafute pongezi. Ruhusu maisha ya kupongeze kwa tabia, si kwa uso. Na ahidi, siku ile mfalme akitangaza kuwa mwanawe
Prince Somadina anatafuta mke, eneo lote liligubikwa na shauku. Watu walikumbuka jina moja, Amara. Siku ya uchaguzi, wasichana walijaza uwanja wa kifalme wakiwa na maaridi ya rangi na vijeo vinavyogorongwara. Lakini Amara alipofika, kimya kilishuka, kana kwamba mtu alitupa kitambaa. Sio tu sura yake, bali ni utulivu wa kujibeba, kama mtu aliyekumbana na maumivu na kuamua kutembea kwa polepole ili asivunje kitu. Maneno yalianza kama mawimbi madogo. Tazama, uzuri, mama yake amebarikiwa. Ikiwa mfalme hatamchagua, macho yake yamefumba. Nyumbani kwao, Mama Nkem alikuwa peke yake akisali. Kila mtu aliposema Amara ni mrembo, noki siri iliingia ndani ya mwili wake. Mungu, alijitahidi kusema, ikiwa ni lazima kutolewa sadaka, chukua uzuri wangu, chukua nguvu zangu, lakini usimletee mtoto wangu maumivu. Mikono yake ilitetemeka, moyo wake ukipiga kama ngoma inayotaka kutoroka kifua chake. Kifalmeni, Prince Somadina alisonga mbele. Sauti yake ilisikika clear. Nimeona nyusi nyingi. Amara, binti wa Nkem, simama mbele. Umame ulipiga kelele, ngoma ziliruka angani. Wanawake walilia kwa furaha, wanaume walipiga kelele, watoto waliruka. Pongezi ziliruka kama ndege waliotolewa kwenye kiwizi. Wakati huo huo, Mama Nkem aligongana chini nyumbani kwake. Wenyeji walioona tukio walimchukua kwa haraka kwenye zaraba ya muuguzi. Usiku huo, wakati kijiji kilisherehekea nje na dansi, muuguzi alimupa Amara chaguo. Ikiwa utaolewa na mke wa kifalme, jina lako litaenea zaidi ya kijiji hiki. Wimbo utaimbwa kwa uso wako. Pongezi zitatokeza kama mvua ya msimu wa maspring. Deni ambalo mama yako linalipwa sasa litazidishwa mara 3. Macho ya Amara yalipanuka kwa hofu. Basi kama nitakuwa malkia, uzuri wangu utamuua? Muuguzi hakujibu mara moja. Alitazama mwili dhaifu wa Mama Nkem. Wakati mwingine, uzuri si baraka, ni jaribio. Amara aliketi kimya, akilifikiria mwaka yote, maumivu ghafla ya mama yake, magonjwa yasiyoelezeka, udhaifu usio na sababu. Muuguzi alikaribia. Kuna jambo moja zaidi, alificha sauti. Roho katika ndoto ya nyanya yako iliahidi, laana itavunjika ikiwa utachagua maisha ya mama yako mara moja mbele ya watu, ambapo pongezi haikutumii. Jinsi gani? Sauti ya Amara ilivunjika. Kataa taji, muuguzi alifafanua. Kataa mke wa kifalme hadharani. Chagua maisha yatakayofanya watu wamsimame pongezi juu ya uso wako na kuanza kuzungumzia jinsi ulivyo wa ajabu. Asubuhi iliyofuata, uwanja wa kifalme ulijaa tena. Mfalme akiwa amevaa dhahabu na nyekundu alikaa kiti chake. Prince Somadina alisimama kando, macho yake yakitafuta msichana ambaye uso wake haukuondoka akilini mwake. Amara alitembea ndani ya uwanja akivaa rapa rahisi zaidi aliyokuwa nayo. Hakuna vito, hakuna mafuta ya nywele, hakuna hereni. Uso wake tu, bado mrembo hata alijaribu kuficha. Umati ulilipuka tena. Tazama, malkia wetu, mke wetu. Uzuri wake peke yake ungetoa utalii kwenye ufalme. Amara alipumua kwa nguvu. Mikono yake ilitetemeka, lakini hatimaye hakuwa na hatua. Prince Somadina alicheka kwa upendo. Amara, alisema, sauti yake ikiwaka moto wa joto. Nimefurahi ujaa. Simama kando yangu, tuanze sherehe. Amara alipumua kwa kina. Maneno ya muuguzi yalirudia akilini mwake. Chagua maisha ya mama yako kuliko shauku ya dunia. Aliweka magoti, si kando yake, bali mbele ya mfalme. Mfalme wangu, alisema, kwa sauti inayosikika kwa kila sikio. Siwezi kuoa mwanao. Kimya kilishuka uwanja mzima kama jiwe lililoporomoka. Mfalme aling'oka jicho. Umesema nini? Aliuliza. Siwezi kuoa mwanao. Amara alipitia maneno hayo tena, sauti yake ikitetemeka lakini wazi. Ikiwa nitafanya hivyo, mama yangu atakufa. Uzuri wangu si bure. Kila pongezi linalonifikia ni maumivu kwa mwili wake. Siwezi kusimama kwenye balkoni nikicheka huku mifupa ya mama yangu ikianguka gizani. Mama yangu imevunjika, anaumwa sana. Je, hii ni kiburi? Mtu anaweza kukataa mke wa kifalme? Uso wa Prince Somadina ulikuwa mkali, mchanganyiko wa uchungu na kutoelewa.
Kisha Amara alifanya jambo ambalo hakuna mtu aliyelotarajia. Mikono yake mbele ya kijiji kimoja ikakamata kisu kidogo kilichokuwa kwenye mkanda wa mlinzi, ikachukua kipande cha nywele zake ndefu alizopenda na kukikata. Nywele nyeusi, laini na yenye kung'aa ziliporomoka ardhini zenye vumbi kama sehemu ya taji aliyoikata. Ikiwa uzuri wangu lazima umuumize mtu, Amara alisema, machozi yakitiririka usoni mwake. Na uumize mimi? Watu waendelee kusema mimi ni mjinga, waendelee kusema nimepoteza fursa yangu. Bora hivyo kuliko kila pongezi liwe jeraha kwa mwili wa mama yangu. Alipomaliza, hakutokea kuwa mrembo kama awali. Kimya kilibadilika kuwa zito. Kisha kutoka nyuma ya umati, sauti ya mwanamke ilivunja hewa. Wacha, ahadi imetimizwa. Umati uligeuka. Muuguzi alisimama. Miaka iliyopita, kijiji hiki kilifanya biashara bila kujua. Mlitaji uzuri wa msichana huyu kwa maneno yenu, na mliwapa mama yake ugonjwa kwa malipo. Mlikisia ilikuwa bahati tu. Leo deni limefutwa. Amara alihisi joto la silo kawaida likipanda shingoni, likienea mwilini mwake kama jua la mwanga. Mama Nkem ghafla aliamka, akihisi maumivu ya mifupa yake ikitongelea kama moyo uliyekimbia. Aliketi, akicheka kwa tetemeko, machozi yakitiririka usoni mwake. Kwenye uwanja, watu walihisi aibu zito, kama mzigo ukibana mioyo yao. Ulimpongeza uso wake, muuguzi aliendelea, lakini mkamwasahau mwanamke aliyemlea. Mlikulia tunda, mkakosa kulinilia tilake. Aligeuka kwa Amara, aliyeketi, nywele zimekatwa na macho yamevimba. Mtu wangu, dhabihu yako imevunja mnyereri. Kuanzia leo, uzuri wako ni wako peke yako. Hautachukua tena maisha ya mama yako. Prince Somadina alishuka jukwani. Alimkaribia Amara pole pole, macho yake hayakuachana na uso wake, si laini ya ngozi yake, wala mduara wa kinja, lakini ujasiri wa kuishi kwa hatari uliofunikwa katika macho yake. Amara, alisema kwa sauti ya chini, mtu wa mbele na yeye tu waliosikia. Leo umekomaa kweli, si kwa kujivuna. Aliketi kando yake. Kama bado hutaki taji, sitakulazimu, lakini fahamu hili, sipendi uzuri wako tu, nimekubukwa na moyo wako. Umati ulitetemeka kidogo. Maneno mapya yakaanza kuzungumzwa. Alikataa taji kuosoa mama yake. Ni nani anayeweza kufanya hivyo? Hii ni zaidi ya uzuri. Kwa mara ya kwanza, maneno yote yaliyokuwa yakirushwa kwa Amara hayakuwa kuhusu uso wake, yalikuwa kuhusu uamuzi wake, ujasiri wake na upendo wake. Maisha yangu hayatakuwa onesho tena, alisema kwa upole. Kama nitakaa kando yako, itakuwa kwa sababu watu wanajua hadithi yangu, si ngozi yangu tu. Mfalme aliyetulia muda huu wote, hatimaye alizungumza. Sauti yake ilitetemeka kidogo. Iwe hivyo. Msichana anayethamini maisha ya mama yake kuliko taji, hata tuzamisha ndani ya moja. Ikiwa atarudi, itakuwa kwa chaguo lake. Na kijiji hiki kianze kuthamini dhabihu za siri nyuma ya kila uso linalopendwa. Amara alitembea nyumbani bila Prince, bila Vito, bila wimbo ukimfuata. Watoto wachake walimfuata kwa kawaida, kisha wakasimama walipoligundua hakuna show la kutazama. Kando ya kijiji, alimuona Mama Nkem akisimama nje ya kibata chake, mrefu, imara, mikono yake ikisimama kwa utamifu. Mwanamke aliyekuwa hawezi kutembea jana, sasa alitembea kwake hatua kwa hatua imara. Amara alibubuka kwa sauti. Mama, Amara akashikilia kicheko chake. Walikumbatia kama wahamishi wa meli waliopata mwamba hatimaye. Nimehisi, alisema akicheka na kulia kwa wakati mmoja. Maumivu yamepotea, tu hivi. Mifupa yangu inajisikia kama ya miaka 20. Amara alitoka nyuma, macho yake yaking'aa. Basi, ilikuwa thamani. Mama Nkem alimuuliza kwa sauti ya chini. Je, unajuta? Taji, Prince, maisha uliyoweza kuwa nayo? Amara alitazama macho ya mama yake yanayong'aa na mikono imara. Waachie taji zao, alisema. Nina tayari cheo pekee kinachohesabika, kuwa binti yako. Funzo la hadithi, kila mrembo anaweza kuonekana kuwa baraka, lakini mara nyingine uzuri una gharama ambazo wengine wanabisha kulipa. Upendo wa kweli, ujasiri na kueneza familia yako ni cheo kubwa kuliko utukufu au pongezi la dunia. Uzuri ni mzuri, lakini upendo ni nguvu ya kweli. Kwa watazamaji wa Storybox, hapa kuna changamoto kwenu. Wakati kila pongezi linaweza kuwa na gharama isiyoonekana, je, ungechagua upendo au utukufu? Andika jibu lako kwenye maoni.
Piga like video hii na usisahau kufuata chaneli yetu kwa hadithi zaidi zinazofichua siri nyuma ya kila dunia inapenda.